unajitetea. Si unajitetea? Defensive violence. Defensive violence is not equal to offensive violence. Yule mtu ambaye anafanya anatia polisi ambaye anatupa tear gas na kutupa risasi kwa wananchi ambaye hawana risasi. Kwa hivyo hawa jamaa hawajaelewa haya. Ile nguvu ambayo wanatumia ni kama ile ambaye bwana Smart na bwana De Klerk na wale wengine walitumia dhidi ya Afrika kule Afrika Kusini na wakashindwa. Sivyo? Hata hao watajaribu watatumia hiyo nguvu yote lakini mwisho utashindwa. So utashindwa? Shetani? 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 Sisi tulisema tunataka haki. Pili tunasema tunataka kuona haki kwa upande wa uchaguzi. Electoral justice. Electoral? Electoral? Tatu tukasema tunataka vyama viheshimiwe. Respect for multi-party democracy. Vyama vya siasa mpaka viheshimiwe. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka mitano. Utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuta amri ya ODM, mwongozo ya ODM. Mpaka baada